Hiyo interview ya leo ilikuwa weak sana. Kwa sababu watu wanakuona, umenyoroka, umenyoroka. Buhunyo kete leo, mambo za mashamba ulinunua, fine, because Kenyans walikurezia 1.6 million Kenya shillings. Sisi hapa on Vote TV tulikurezia 72,000 Kenya shillings, ambazo ulipata wewe mwenye. And I'll keep on talking, but anyway, book appointment pale tena, kwa wale wanawake wa meza. Kwa hivyo tafadhali, make sure kesho umebook appointment kwa wale wanawake wa meza. Urudi tu hapo. Nina mengi ya kuongea. Nimekuwa nimenyamaza. Direct your go. Nimekuwa nimenyamaza. This is gonna be, listen, you playing checkers, I'm playing chess. Because of you, kuna wengi ambao hatusaidi. Because of you. And I'll remind you. Na ninawa David Kegwe. Ulifikiria kunyamaza kwangu. Ni weakness. And I will take you step by step. Na nikukumbusha tena ya kwamba, you have been my biggest lesson. Interview ya leo ilikuwa very weak. Hujaongea. Na wajoririe. Ndasema na kikuyu lefu natanta translate. Ulipo niambia hayo, uliniuliza. Neresoni. Nye de mudo wakwira mudo orage mwana wakwa. You asked me that question. Phyllis Njeri. Walipoenda kotini. Walisema. Ya kwamba. Wewe. Ndiye ulipatia na instructions. Mtoto wako auliwe. I'm saying this in the name of my God in heaven. Mama Davie, nitakukumbusha tena, mimi ndiye nimekutoa Saudia tu. Mimi ndiye nimekupigania. Mimi bwanako alikutupa, shosho yako alikutupa, familia yake, familia ya bwanako inakupiga vita hata wa leo kwa sababu ya 1.6 million shillings. Tunajua hivyo. Ulipelekwa, ulipopelekwa shelter, ulipigana vita huko, ukasema umekuliwa pesa, huko pia ukafukuzwa. My sister, nilikuwa nimenyamaza. I can make you or break you. I made you. I fought for you. Hakuna mtu amekupigania. Lakini uliponia Kenya tu hivi, ukakuwa kigeugeu. Na hayo nitaongea in steps. Lakini ulisahau ya kwamba, I have a platform. Mbona? Baba Davie hajawahi pelekwa kwa interview. Tuwapeleni ya hau.